Hello guys, it's your boy Official Flexis back again with a new video. And of course, this is the best loyalty test show here in Kenya. And today mazee niko na dem fulani ameweza. Come. So we're going to do a loyalty test na huyu dem leo. Sister anaitwa nani? Monica Achieng. Monica Achieng. Nyab. Ah, ni Jaber ama girl toto. Unatoka Kisumu ama Siaya? Siaya. Siaya. So boy wako ako wapi? Ako huku tu pwani. Anaitwa Danstan Patrick Mumbia. Danstan Patrick Mumbia. Ni wanafunzi wa pwani? Yeah. So kan jamaa wa pwani huyo definitely ananijua. And so, wow, made it for how long? 2 months, 1 week. 2 months, 1 week. Kwa nini unafeel umfanye loyalty test kama kumekuwa na kumshukushuku kidogo? Vile sija gain trust kwake sana, so like nataka kujua kani mimi peke yangu ama tuko wengi. So two months and some? And 1 week. 2 months, 1 week. Yeah. Hii period yote mmepackaging ama bado mnaongea ongea tu? Mm-hmm, tumepackaging. Wow. So ukiona hivi anakucheat na demo wapi, yani kwa kushuku kwako tu, suspicion yako inaona jamaa kwa wapi mwenye anacheat na? Maybe ako tu pwani, within pwani. Yeah. Yeah. Hey, so. Okay, ukifind leo anacheat, unaweza mfanyia nini? Wow. Considering that tuko exam, eh? Leo ni week 2, ama? Yeah. Week 2 exam, sindio? Yeah. We only have next week. Na lazima akuje mechi kabla tuende nyumbani. Sindio? Yeah, mm-hmm. So, ukifind leo anakucheat, unaweza sema aje? We, itakuwa tricky sana, itakuwa heartbreak, cause sijai mpenda boy vile nampenda, as in, yeah. Like, how far, nini so far, jani mekuwaje yako na ye, like, hapa katikati mekuwaje, 2 months and some weeks? Okay, imekuwa too smooth, though, nikuwa na insecurities, yeah. Anatembea na madema na kuambia ni mabeshte, eh? Yeah, nakonga social na watu, so like, wezi jua kama na cheat, ama ni nini. Yeah. Na try to understand, but sometimes, This one is going to be... So guys, if it's your first time, you make sure you subscribe, turn on notification bell, and comment. This video pia yake likes mingi, it's very important. Najua you like our videos, that's why I insist, weka your like pia. So hii video yako, hii test yako, mi nikiifanya this guy knows me. Nikisema tu saizi tuko pwani, atajua flexes na... So, itabidi tuite... Tuite mtu mwenye akona accent ya kikost. Tuseme tu ni mtu hapa hapa, sindio? Mm-hmm. Na definitely we have a lady here. Kuja. Tukona dema hapa hivi. Na kama ni mtu wa coast, mnajua ni dera, ya? Ni dera. Unaitwa nani? Naitwa Halima. Halima, sema tu real names. Real names, yeah. Anaitwa Temi. Temi. Mm. So Temi, I called you your purposely kwa sababu ya udem. And Temi has been one of our host kwa show flani hapo hivi ya Street Talk. She's been doing very good kwa hii channel. So if you never saw her, muangalie kwa hii video zenye ziko hapa chini. And of course, kuna loyalty test nilimfanya. She was among the... Your test ilikuwa namba ngapi? Do you remember? Ilikuwa among the first test. Yeah, among the first. Alikuwa na dead boy flani, light skin, a very young boy. But bahati mbaya. Ulipata mwingine? I'm still single. Still single. And I'm not searching. Na enjoy. Wait, kuna 10,000 viewers hapa wanataka dem, but that's not the case of today. Leo acha tuone kama mwenzako pia anachitiwa. So hope na simu yako iko na credit, ndio? Nikose. Mwezi kosa. So we decided to call this lady Halima ili huyu jamaa ajue ni mtu wa Mombasa, unajua? Sababu I'm very sure nikijaribu kusema nafanya hii test ndajiletea shida, nitakosa amani hapa coast, eh? So kuja hapa hivi upewe na hiyo namba. Upewe namba. 959. Yeah. So guys, we are doing it in a savage way. Sisi sio ma profession, we do in a savage way. If you can do it professionally, weka comment hapo chini, eh? So tujaribu kumpigia. Hello. Yes. Habari yako? Nzuri sana. Naitwa Halima. Aha.
Ah, niko na msichana pale niambia yakupenda sana. Yaani amekupenda yake yote. Nani wewe? Ah, si utambie jina. Wewe wapenda nani? Roja. Unaitwa Halima, alafu na msichana uko naye hapo hivyo alafu anasema ananipenda sana. Na wewe wampenda sana. Amesema kwamba umeshinda kwa wasema wampenda. Na mmekuwa mpendana hadi mwa date. Bila? Mwa date sahihi. Wewe tuambie wewe msichana mwenye wadhani ni nani? Mwenye kipenzi wako. Kipenzi changu cha moyo. Kabisa. Sugar kabisa, sukari. Kabisa. Yuko hapo. Ako hapa na mimi? Na uko hapo. Pia mimi niko hapa naye. Mimi niko hapa tu pia naye. Ah, tuambie wewe ni nani umemwambia kwamba wampenda kuliko hata hewa yako? Okay, you want to know? Yes. Atasikia vizuri, ataruka juu sana. Ah, tuambie. Machocho yuko hapo. Hello. Machocho yuko hapo. Tuambie jina yake, yo msichana. Kwani nasema nini? Si ndio jina yake nasema? Eti nani? Kanda jina la nyumbani. Na ana jina lake kamili. Kamili. Ah, tuambie tu. Bado napenda. Ah, niambie basi jina kamili mwenye wajua ni yake. Machocho. Yuko hapo amesikia? Eti na jina la kwanza. Mimi sikupi jina la kwanza. Mimi nasema tu la pili kwa sababu watu wengine wanaweza kusikia jina la kwanza. Kwa mfano mimi naitwa Dante. Kuna Dante mwingine, kuna Dante wa kwanza, si Dante. Mimi nimesema machocho. Kama kapo na amekubali jina machocho ni lake, basi ndio hivyo. Sasa hilo ni jina wewe ulimpa ama jina lake? Ni jina lake hadi kwa utambulisho. Ah, yuaka wapi? Ah, tena umezidi. Oh, yuaka wapi? Mombasa. Mombasa wapi? Mombasa mkubwa. Sasa Mombasa, mimi si Mombasa wapi. Lakini ni kipenzi wako, lazima ujue pale yuakaa. Kabisa. Wamehama, sijui wamehamia wapi. Na mlipatana mwisho lini? Tuko na maswali tamu. Ah, tujibu basi, si kipenzi wako? Tulipatana mwisho lini? Kwanza tulipatana mwisho lini? Wewe tuambie. Okay. You want to know? Ah, tutataka kujua. Jana. Mkapatana wapi? Tuambie, tu sasa si kipenzi wako? Yeah, I know. But now you're getting. Ni rafiki yangu sana. Mimi sitaki aumize roho. Niambie tu. Aumize roho na nani? Ah, mimi nitakujua kama kweli wampenda ama tu ni shamra yako. Sawa basi, tulipatana naye. Okay, the last time we were together it was yesterday and you had here at my place in Kilifi. And I left her akiwa ameshapanda gari. All right. So, let me hope you're content now. Any question? I'm ready to give you the answer. No more question. Mm-hmm. Yeah, we are just with your lady here. She says she loves you, she adores you, and I would like that you talk to her now. Who is it? Your lady, yeah? I'm the same, but... Yeah? I'm the same. Just to confirm, can you repeat her name? Yo. Yeah. Just mention the name again. Just mention the name again. But... Yeah, just like this. Buda, leo nimekuokota. Leo nimekuokota ndugu. Umeona vile nimekupanga hadi mimi? Ah, hakuna kunipanga, si ushajipatikana bro. Unajipatikana? Eh. Mimi nilijua ni wewe. I have your number. Okay, this is not my number. It's your number.
number, you know, but it's a game. Just so confirm, just confirm the name of the lady. Ulipandisha dem gari jana. Mbona unajiweka kwa hivi yako ya loyalty test bro? Asikupenda kwangu mazee. Sasa rada yako ni gani? It's line of my work, bro. No, we shall cross. Okay, just I'm with the lady and mtoto analia bro. Mtoto. So I had to fake the story. Yeah. And it's not even that I was faking. It's just that I have already prepared myself for such kind of thing. Yeah. Just later, it is an interview. Anyway, yeah. Go ahead. What's up? What's up? We are on Twitter and live now. I should subscribe at your YouTube channel. Yeah, just subscribe and name the girl now. Sasa nimpe simu ongene. Sasa tutaenda story more bro. Yo. Leo si ubeshte jamaa wangu. Hadi nilikuwa naogopa kupigia. Si mimi bro. Ni nani? Okay, ni demu wako mazee. Sina jua ni demu yangu. Hata mimi si ni demu wako jamaa. Ongea naye basi. Nipe simu basi. Jina, siwezi pea mtu simu na umjui. Sasa simjui, hata mimi nataka nitaje mtu mwenye sijui mse. Si ndio usema jina bro. Kwani jina nakushinda? Psychology bana. Wewe hivi ndio kwa leo. Siwezi achana nayo mpaka useme jina ama ufanye demu mpaka amini. Sema jina ya demu. Haya, nimeambiwa niseme. Unataka tu niseme jina? Sema jina. Wapi kwani? Wacha mimi nakuona. Hata kama unaniona, usiseme jina bro. Mbona uniona na ushindwe kusema jina? Fleko. Wewe tu ukiniona tu. Kwa mabaya na wewe. Jina unataka? Sema jina ndugu. Haya. Natumianga tu jina moja si tofauti. Kuna Monchon hapo. Monchon? Ongeza ya pili. Hiyo bado. Ati bado? Bado. Ongeza jina ya pili. Ni Mon alafu Chon. Ni Mon alafu Chon. Monchon. Alafu mbele ya Chon kuna Octavia. Octavia. Yeah. Monchon Octavia. Wewe najua tu unashangaa hiyo ni majina gani? Sema real name. Hiyo tu peke yake ndio muhimu. Mimi sikwambii real name bana. Mimi hivyo ndo tunaitana. Adema kwa wapi? Hiyo jina natumia kwa mtu mwingine ni hivyo. Mama kwa wapi? Yako shule ama kwa Kenya na najua hako. Shule? Ay, jamangu. Bahatisha tena bro. Bahatishi, mimi nakwambia kiko bana. Bahatisha tena jamaa. Kuna dema amenikrosia sababu jua kani kuna madimu mengine. Labda ndini kwani ni kubwa bana. Kwani ni anakrosia leo anakrosia kesho anataka kujua kama kuna madimu mengine. Asi inabidi amecheza kiloyali. Okay. Mimi nakwambia let's do it. Bro, cheki. Najua mimi si profession kwa hii stuff, no. Ah, like askiza, mimi ndio nakuinterview ndugu. Haya, continue. Sema jina ya demo una date. Achana na macrush. Macrush tena. Achana na macrush. Umesema kuna macrush pwani ni kubwa nini? Sasa sema tu jina demo. Leo umenichanganya. Mimi nimekupanga. Siki nitakata simu hadi sasa. Ukikata simu si mimi naumia, ni demo wako. Sasa wewe umeenda kutafuta na wasichana wenyewe unaanza kuwauliza ujiji ni kwa gani wewe. Sasa hey, did I look for anyone? No! Sema jina bro! Wewe ni jamaa wangu, sema jina! Matako sana. Wewe. Ongeza vocabulary mpya, matako ni ya kawaida. Mimi siwezi ongeza ingine, mimi nakwambia tukipatana tuta lapitana. Walai, mimi sikuone. So, kwa ufupi ujui demu wako jina? Okay, anyway, so mimi nimesema ni Monchon and there's nothing to be added there. Monchon Octavia, full stop. What should I add? Asi kuja kwa simu yangu angalia. Utapata tu ni hivyo. Sawa bro. Ama nikuja saa hii kwani? Siko mimi kabisa Kilifi leo. Mimi nikuje tu saa
hii. Mimi najua huko. Ah, unakuja Tum, unakuja Tum. Eh, naweza kuja Tum. Aongea na Halima basi. Hello. Sema Halima. Hello. Hello. Ah. Poa. Niko Tum. Tum tena. Ah, mimi niko Tum. Na pizza kwani? Asi nilikwambia Mombasa pia ni kubwa. Mimi niko Tum hapa Mombasa County. Siko Kilifi. Tum mko kama Mombasa County. Tuko Tum. Technical University of Mombasa. I know you are in Mombasa and I know you are not in Kilifi. So can you prove to me that you are not in Mombasa? That you are in Mombasa and not Kilifi. Ah, msichana mwenye niko naye hapa anaitwa Monica Achieng. Sasa tena jina huyo? Wewe ulituambia majina tofauti. Tofauti. Tumekuuliza majina yako yake rasmi. Majina yake? Rasmi. Majina real umekataa kusema. Kuna si nimesema. Wewe flexi sio unasumbua. Sikusumbui. Kwani demu mwenye unakula unalala naye unambeba alafu leo ikuwe ni ngumu sasa kusema jina. Utanilaumu si, sasa niko makosa gani bro? Monchon. M-O-N-C-H-O-N. Aya basi bonga ne. Hello. Sasa we nisema Monchon na shangazi niko na timu mwingine anaitwa Monchon. No, sasa shangazi. You are supposed to say my real names. So, you wanted me just to say your name so that you can prove that you're my girl. Huh? Yeah. So now that we know everything, I'm not gonna just make you Monchon. So you're like you're doubting the word Monchon. No, it's just doubt. Nilikuwa najua that's the name. Yeah, they can't say your real name. Why should I say your real name? Okay, so then. I don't share that name with another guy. With another guy, it's only for you. Okay. Mbwea. Siko shule leo bro. Nitafute. Ah, mimi sikutafuti. Wewe kwenda huko. Ah, cheki. Ah, rada si chafu. Si dema me, una enjoy mazee na kuonea wivu, wewe ni fala. Sasa kwani sikupaka wewe? Utanifanya nini? Hebu sema. Mimi nikikupata na njia ya moja. Mimi nimetoka. Mia moja? Mia moja? Tunakula na dem. Wewe ni matango kwenda huko. Fala. Okay guys, it's been an awesome video. Huyu jamaa amecheza cards but I don't know. Yeah, so una ujumbe gani wa kuambia jamaa yako kabla uende? Nampenda sana. Hivyo tu. Tawana. Yeah. Kabisa. Mm-hmm. Sasa hii wiki mazee malizeni mtihani na unajua. Tevi una mazee. Guys, subscribe, share, like the video, comment. Thank you. Endeleeni kungojea video zingine. Sawa. So guys, we always doing it in a savage way. If you can do it professionally then.